Robert Matano, tabasamu likiwa kubwa sana. Kumbuka historia yake ya ukufunzi imekuwa ni kubwa sana. Kianza katika timu ya Pumwani Sportive na paka sasa kuweza kuanua taji la 12. Wachezaji Tusker FC pale mvuya kure yupo Chris, namuona pia vile vile Ngesa tayari akiwa na tabasamu kuweza kujua mambo yanakuaje. Taji lile na warembo ikiwa tayari wanasogea sogea pale kuweza kuwatawaza wenyewe, naweza kupatia taji kama unavyoona pale wanyama watano ambao wanasifiwa katika taifa la Kenya, lakini pale mbele Simba ndio anaonekana. Kama Robert Matano anavyosema, yeye mwenyewe pia anafahamika kama Lion na anasema Lion is always the king of the jungle. Tanda kuweza kwenda kupeana taji. Rais Nick Mwendwa tayari akiweza kusogea sogea kwenye podium ile mambo anaweza kuambia na wadhamini mbalimbali ikiwa wapo pale kwenda kuwapatia taji la haki kwa timu ya Tusker FC. Tayari Nick Mwendwa ameweza kusimama pale na wengine wakiweza kupangana pangana tayari kuweza kuvalisha wachezaji zile medali za kuhakikisha kuwa Nick Mwendwa rais wa Kanada humu nchini baada ya kuleta taji kwa mfumo mpya ambao litakuwa ni la kwanza linapeanwa hapa katika uga wa utalii katika msimu mwaka 2020 mwaka 2021. Shukrani za dhati kwa wadhamini wote ikiwemo Star Times kwa kuweza kupeperusha mechi 90 na ufundi pia Humphrey Mieno nambari 30 pale anaweza kusogea Henry Meja umri mwenye miaka 19 na anaandikisha historia pia vile vile kwa taji lake la kwanza katika kandanda ya humu nchini. Kumbuka amekuwa ni misimu 58 tangu ligi ya kandanda humu nchini kuweza kuanzishwa na Tusker FC, itakuwa ni kombe lake la 12. Jimmy pale tayari kuweza kupiga look na Manda tayari kuweza kupokea medali yake, na kama unavyoona salamu sio za mkono bali ni kigongeana ngumi au kupeana kiwiko kuashiria kuwa janga la uviko COVID-19 hivi sasa kupeana mkono ni marufuku ili kuweza kupambana. Na muona Wellington Cheng pale licha ya kuwa na jeraha leo itakuwa naweza kupokea medali yake licha ya kupata jeraha, lakini ni mchezaji amekuwa kwenye msimu. Tayari mchezaji wa Tusker FC kwa anashirikia pale na Eric Zakayo akiwa na tabasamu, kijana mwingine huyu Jack Masharia inakuwa ni taji lake la pili msimu huu. George Blackberry inakuwa ni taji lake la tano katika kandanda ya humu nchini. Yuko pale Robert Moya mlinda lango, pia anaweza kusogea wachezaji pale ikiwa anapiga